bisanyo stress wanju nazo funga mbere emere sawa zino hehe obude naye bugenze izisine na mje kunda mje kufumba mbere tutunenda kulia aha tunari omugati kuu mwani ya sinili omugati ati kati nze college ne mwana go sinana manya sandi suze na amoste ne na mwata kati nkoze nkede na isi mwole nyumba na njitegeka kati gofumbe mbere oza tulie mugati obude bugenze sawa zili tano kano chini. Kila mkuu ya kufumba mbili. Okuteka le mele kugasi. Sida kwa hivyo kwa. Wabla seme sile jesi sula na hawe. Nena, kati ngato sula na mbili kwa kufumba mbili. Si sula na hawe seme sile jako yoku manila. Mwema kwa yambale kwa izange siku gamba. Hate mba zamba dejiba minimu. Hati ndacho chini, ndacho chini tuwa chwa kwa hoste uje tu sula. Oba kutayamba la mwezo sinye la kudamu. Wengo unewa wala kwa tuwa sula. Na wene hivi kuyembe teviva wala. Wanewa wala kwa tuwa sula ni siku sawa. Kati mnyumize ngoye ngoye. Oba ni nemo rendi mwondu jile mwudala. Nse ntida kuchiku gamba. Gendo fume mete we kwa sa mugati. Atuke nani ya mugati jezi sara zimutetua akuta mwona mwona mwona. Sige nda kukwa mbako nse mkula ya sige nda kulia kukula gile uku sige nda kulia. Ndi tuwa akuta nani mbea kumba mele sara zino zini nani kwa suwa kwa nino kusubmiti na ino rekti. Kati nse kangene ni mwa restaurant. Tugende fe na kuzi. Mwaka ndiyo ni mkauto ina sente. Neze na kula, tona zinzi, zangoli ya mrestaurant. Emele wa hiru wa yuba nyingi. Ya kaa nange, Jose tolimu wangu. Bote ni mwangu. Siku tuwari. Mida ba. Omla.